Jamaa na marafiki walifika kwa umoja na utele kumfariji Papechua Abenyo. Jumamosi iliyopita, Papechua na bwana harusi Peter Ero walitarajiwa kutia gundi mapenzi yao kwenye sherehe ya harusi. Ila bwana harusi alikumbwa na maradhi asubuhi kabla ya sherehe. Alipelekwa hospitalini na saa 2 baadaye akafariki. Mipango yao ya siku za usoni ikakatizwa ghafla na mkono wa mauti. Jumamoja baadaye, Papechua anatumbuizwa na waliokuwa wao wasaidizi wake. Baadaye analishwa keki. Kinaya ni kuwa bwana harusi hayuko, hata muona tena. Anajitahidi kufuta kilio na majonzi, tukio ambalo daima dumu huenda silifute moyoni. Maswali mengi yakizidi kumzonga. Sherehe za leo wala hazina furaha kama zilivyokuwa zimepangiwa awali, licha ya mbwembwe na hoihoi. Kila wakati Papechua akilemewa na kuemewa na hisia nzito. Waumini waliofika kwenye mazishi haya wakimtia moyo Papechua na wote waliofiwa kuzidi kuwa na ushupavu. Upendo wa Mungu hauishi. Balaka nagia amnatoya kujanya down. Mungu anaendelea kuwapenda hata saa hii, hakuna wakati upendo wake utabadilika. Licha ya mumewe kumwaga buriani, ndoto zake hazijakatizwa. I want to serve God in order to help people who are not saved, those who are in streets, they wish to know God and turn their lives to be the better. Samuel Wanyonyi alistahili kuwa msimamizi kwenye harusi ya Papechua, wale ya mazishi hakuyatarajia. We've just come actually to accomplish what we were to do on that Saturday, and today we are here and actually we've done what was expected. Peter Ero alizikwa nyumbani kwa wazazi wake Takwel, huku kila msemaji akisema kuwa marehemu alikuwa shujaa. Ni wewe Bwana. Shisia Wasilwa, Nipashe Wikendi.